Ayo mwanafamilia wa ukurasa huu wa Edi1 TV, kama ilivyo kawaida kuletea story mbalimbali ambazo zinaendelea kutrend zaidi katika mitandao mingi ya kijamii, na hii nimeona nipate kushare na wewe upate kufahamu kile ambacho kinaendelea kutrend zaidi ulimwenguni. Na nilikuwa napita pita katika mtandao nikakutana na picha moja ambayo ilikuwa inaonyesha daraja lililokuwa limekatiza katikati ya gorofa. Lakini sasa ningependa tulitazame kwa pamoja daraja hilo ambalo liko Japan, na tuandike flyover across the building in Japan. Hapa tunaona kuna video mbalimbali ambazo zimeweza kuwa uploaded katika mtandao wa YouTube, na kama ambavyo imekuwa YouTube, kuna sheria zake ambazo huwezi kuupload ama kutazama video ya mtu mwingine na kuiweka katika ukurasa wako wa YouTube. Hivyo tutaenda kuangalia picha ambazo zimeweza kuwa uploaded katika mtandao mbalimbali katika Google. Na tukianza na hii picha ya kwanza hapa, hizi zote ni picha ambazo ziliweza kupigwa, zote zikielezea jengo hili. Bahati mbaya ilitaka kutupeleka YouTube, nilikuwa nimebonyeza zaidi ya mara moja, kitu ambacho hakitakiwi. Hivyo tutaishia kuiangalia hapa hapa. Hao ni watu mbalimbali ambao wameweza kuupload katika mtandao wa YouTube. Hivyo kama unahitaji, unaweza kupita katika mtandao wa YouTube ukaandika get our highway that go through the building, unaweza kuona kupitia YouTube channel ya jamaa huyu. Lakini lengo letu ni kuangalia tu hizi picha, namna gani ambavyo daraja hili limejengwa. Kama ambavyo unaweza kuona, hili ni jengo refu sana, na daraja hili ama flyover hii imeweza kukatiza katikati ya jengo hili. Hivyo si kitu cha kawaida, ni kitu cha kuvutia sana sana sana. Nafikiri tunaweza kujifunza ama tunaweza kuona pia kupitia hizi picha namna gani ambavyo wenzetu wameweza kuwa wabunifu. Hii ni muonekano wa chini ya daraja hili. Picha hii ilipigwa kutoka chini. Ukiangalia hapo kuna nguzo ambayo imeweza kushikilia daraja hilo, na daraja hilo limeweza kukatiza katika gorofa hilo. Hii ni picha nyingine ambayo inaonyeshwa kwa chini namna ambavyo daraja hili ama barabara hii imeweza kukatiza katika jengo hili. Kuna picha nyingi sana ambazo zimeweza kuwa uploaded ambazo zinaonyesha uhalisia wa jengo hili ama namna gani jengo hili limeweza kuwa kivutio. Nafikiri hii ni picha nzuri zaidi ambayo inaonyesha kwa pande zote mbili namna ambavyo jengo hili linaweza kuonekana ikiwa kwa juu, lakini pia na kwa chini. So hizi ni barabara ambazo zimeweza kuunganikana pamoja na njia hii ama na flyover hii kutoka pande zingine za mji. Na jengo hili linapatikana huko Japan. Nikukumbushe hicho kwamba hili jengo linapatikana huko Japan katika mji wa Osaka. Aisee, ni jambo la kibunifu sana. Pia tuliweza kuona katika video iliyopita jengo ama barabara ambayo imejengwa kama mnara. Ina barabara inapandisha mlima kama yani, kwa muonekano wake wa juu inaonekana kama mnara. Nafikiri ukipitia katika video zangu ambazo zimepita utaweza kuiona barabara hiyo ambayo imekuwa pia ni kivutio kikubwa sana kwa watu wengi. Pamoja na barabara hii pia imekuwa ni kivutio kwa watu wengi. Tunatamani sisi pia siku moja tuje kuwa na barabara za namna hii. Nafikiri pia hilo limeanza katika nchi yetu. Sasa hivi tuna flyovers ambazo zinapatikana hapa hapa Tanzania katika jiji la Dar es Salaam. Nafikiri pia hata mikoa mingine kadri inavyozidi kukua, nasi tutakuja kupata kuwa na flyover kutokana na
mkusanyiko ama ongezeko la watu wanaotumia vyombo vya moto, kwa maana ya magari, pikipiki na vitu vingine vingi. So hii ndo story nilio kuandalia kwa siku ya leo, na natumai umeenjoy sana. Lakini pia ukitaka kuziona picha hizi ama ukitaka kusoma makala mbalimbali ambazo watu wameweza kuziandika kupitia mablog yao, basi unaweza kuingia Google na kuandika ukaandika Get Tower Building Japani, utaiona ambayo imekatiza hapa, ingawa zipo nyingi. Ni vizuri ukaandika Get Tower Building in Osaka, Japan, au ukaandika Flyover Across the Building in Japan. Nafikiri pia hiyo itakuletea matokeo mengi kupitia simu yako ama kupitia laptop yako, hivyo utaweza kuona na kujifunza vingi kadri vile uwezavyo. Ulikuwa na mimi EWY Eddie, tukutane mpaka next time ambapo nitakuletea story nyingi zaidi. Enjoy.